Bebi, kumbe umefika bwana. Ai, umekuaje? Unajua nilikuwa nimekumisi bwana. Uko hao? Yes. Wow, uko beautiful kabisa. Hata mimi naona kabisa. Hii kofi yako imenifurahisha kabisa. Ai, nakuanga na vitu. Mama akoaje? Unajua nimekuwa ndani nikilimalima kidogo, nilikuwa na kalima mioko, nilikuwa nalimalima mioko huko chini. Nilimalima. Si ndio hiyo. Sasa ukaje tuta God up basically. Si ndio? Sasa mkarefu linje, yani tutaingia ndani ama namna gani? Tutaingia lakini Ni nini uko unaenda wasiwasi sana? Mama unjenya sana nende wasiwasi unaye una. Yaani unaangalia huko na huko na huko mpaka nashindwa. Unaona makopesha. Yaani uko na mambo gani mrembo? Hapana, ni kuangalia tu kama kuna mtu anakuja. Hala. Mtu anakuja kwani nuri ninzi unafaa kufeel yani kenye kuna feel ni kama uko comfortable ulibale uko home yani sasa huko unaenda namna gani kurala shida ni nini pep sina shida yote hala ndoda ni gani babe sababu unda church kwa nini tulambo unda church na mama yako kwani sasa unafanya nini hapa na mse mama ngoja kwanza kitoko ngoja kitoko nataka uniweka tu wasi kabisa huyo ni bina Unamuita pepu na mnakani, huyu ni nani wako? Shee, kitilia kwanza bro, huyu ni mamazi wako wako. Hati nini? Huyu mamazi wako wako. Hii luka mnajaribu kuongea mimi siyo. Hapana, kia, huyu ni pepu wako. Pepu kono unafanya nini na mse? Pepu wewe, nini unafanya wewe? Huyu ananiambia nini, wewe unatema nini wewe? Usi ni pepu wako. Pepu yako na mnakani. Huyu ni mtoto yako. Huyu ni mtu wangu. Kwani wewe huwa unatumalikati? No. Kwa nini? Huyu unaambia wewe unasema nini? Ni mamazi wako wangu sawa. God up basic operation. Pep kwanza kuja hapa kwanza. Kuna. Endeshe nyala kunya nyako kando ya kunya. Mimi siwezi kuwa ninakukula alafu huyu akotoma kama vitu na kudunga vidole. Mimi siwezi kuwa. Wewe ndio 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 hiyo. Chende shirisha ndio original. Hii kitu ni original. Ni nini unaenda kudunga vidole na huyu? Wewe kwa nini unachukua mume? Cheki kwa nini? Leona bro ni kwa mpole sawa. Beb, unapenda nani kati ya watu wawili hapa? Nani mtu wako? Acha niwaeleze. Hakuna kitu unatuelezea. Huyu mimi ndio napenda wewe, mimi ndio nataka kuoa wewe. Period. Hakuna kitu kingine unaelewa nini? Chenjua yako bwana. Hii au ni mtu wangu. Basi ni mtu wangu wa mama kuncheza na maboy, si ndio? Chini niwaeleze. Hakuna kitu tunaeleza. Huyu kama ni mamasi wako, kwani huko mara mbili au huko mara moja? Usijali wewe. Fanya hivi mrembo. Sasa mimi si nyinyi mlikuwa mnapendana nyinyi wawili, si ndio? Sasa wewe huyu ni mamasi wako, wewe ni babasi wako. Sasa mimi ni babasi wa huyu. Sasa mimi nataka kukua babasi wenu nyinyi wote. Hii mambo tunasawazisha. Sasa si haiwezani sasa tupendane ngi na maboy. No. Wewe unakubali kutunga vitoto na huyu. Mimi sitaki hiyo maneno hiyo takisa. Sasa nielezee nisikie. Sasa wewe. Lakini nakupenda. Kayani bebe unaweza nibisha hivi wanae. Au unapenda? Leo msikie. Leo. Sema kitu hivi unapata nani? Kila mtu. Wewe kwa nume chizi unazapendaje kila mtu basi siamue kama ni mama nini basi ni Mimi siwezi ta. Ai. Cheki siwache kushika. Nini? Huyu ni mtu wangu. Nini? Siwache basi acha kwenda na nani. Hakuna anachakua nini? Acha basi. Achakua akiwa wapi? Acha kwenda na nani. Kaenda na mimi basi tunaenda na yeye. Kama kuna kitu ambacho inachaguliwa hapa ni nyinyi wote muingie kwangu. Haya tuwezi. Karina nyamando huko lima mioko. Yaani watu wako nilimia mioko kunisaidia kulima kwa shamba, nimepata tayari. Sasa wewe hauwezi kuwa mrembo wa huyu ama unakuwa mbabazi wake. Nyinyi wasitana wawili kwa sababu mmevaa vinyasa sasa mnaona hata nyinyi mnaweza pendana. Nani amesema hiyo? Si kwa mpole usikia wapi? Sisi hatuwezi kufa na upwiru. Ati nyinyi mnatunga vitu hakuna. Hapana. Tusikie. Hakuna. Wewe fanya namna hii. Kumbe huyu ndio unafanya wewe unakuwa na wasiwasi. Hakuna. Kwa mpole. Cheki tufanye kitu simple. Nani nakoromola? Si kwa mpole. Nakoromola. Na kwa mpole. Kolore. Bado unapiga kelele hadi unasema nini? Cheki huyu ni mdemo wangu mama Lianeta. Tunazungumana nini bwana? Unadai tufaidie. Nani nakoromola? Asuka mpole. Nani? Unakuja ama unaenda? Nani tumatana na mde. Unakuja ama unaenda? Acha basi acha kwenda na nani? Si kuenda na nani. Huyu tunaenda na yeye ndani. Kwa sababu amekuja kunitoa upwiru. Sawa? Si umekuja kunitoa upwiru? Si umekuja kunitoa upwiru? God up basically. Umekuja kunitoa upwiru ama hapana?
Bebe ni leo hizi unanifanyanga, si ndio? Unaanza nenda kwa mama yako na kumwambia mama. Unakuja kwa kwa sasa kunishika. Ah, kama tunaenda mama. Unaweza chukua deni yangu na mshika mkono. Kwa sababu kwanza kumshika mkono. Waenda huko. Ni nini acha kumshika mkono? Mimi huyu. Ana. Wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi. Wewe enda. Wewe ingia ndani. Wewe enda bwana. Wewe enda. Wewe enda. Ah? Una nini? Una nini? Wewe kwanza nenda kwa rafiki. Kwa nini unadanganya au unachukua mtu mkali? Ah? Ukala mtu mkali wewe chele chele. Mimi mwenyewe niko hapa kabisa mimi mwenyewe. Mimi na kila wakati uwe na simu na niambia bebe nataka mioko. Mimi nalima mioko na kuletea. Mimi nachukua hata tiwa haru na kuletea kwa gunia. Wewe unapelekea mama yako. Huyu anakupea nini? Nini unanieleza? Tulia. Manyanya na kuru malainde. Tulia. Ha? Tulia. God have mercy for us. Iko nini? Wewe ingia hapa ndani. Hakuna mambo iko hivi. Wewe fanya namna hii. Hebu ningojea hapa nikuja na kitu. Kwanza nihakikishe huyu mtu ameenda. Ukitoka na nani usijaribu kurudi hapa. No.